kwa sababu nimeona wewe ni mwanamke anayejali na Nura. Usiniache hivi. Huyu Mariam ni mambo tu ya mtaa. Hakuna chochote kile kibaya ambacho sisi tumefanya mama, na kuomba unielewe. Kuanzia leo ukome kunifuatilia. Kumbe mwanaume ni mshenzi kiasi hicho. Yaani unapoteza muda wako kunipa maneno yako ya sukari. Kumbe mwanaume ni malaya kiasi hiki. Kumbe wanawake wengine si ndio? Kumbe ni muongo. Wewe ni malaya ndio. Sasa nisikilize. Kuanzia leo na ukome kunitumia jumbe zako zisizoeleweka. Marufuku kunipigia simu. Mariam, umeona sasa? Ushanipotezea mwanamke ambaye mimi nampenda. Umefanya nini sasa? Jayu, asante sana kwa chakula. Nimechiba, lakini chikupichi nimekula chakula china amani hata kidogo. Kwa nini umekula bila amani? Jayu, nadhani nitakuwa sikukochea adabu hata kidogo, lakini nabidi nikuulize dada yangu, hivi tabia za kubadilisha wanaume, leo mweupe kesho mfupi, kesho kutwa mweusi, zitaleta nini humu ndani? Maisha gani ya kubadilisha wanaume dada yangu? Mimi naomba uache kabisa hizi tabia. Achana nazo kabisa, tuna uniambie kabisa kwamba lini utaacha hizi tabia. Unataka kujua nitaacha lini? Hii tabia nitaacha siku ambayo utaachana nayo madaftari yako na kurudi hapa nyumbani ukagonge kokoto, ubebe zege, ulete matumizi hapa nyumbani tupate kula. Umenielewa vizuri? Ndio siku nitakayoacha hiyo tabia hapa. Unajifanya una adabu sana wakati unakula hiki chakula cha hao wanaume unaowadharau. Wanatoa pesa, unakula, unashiba, alafu unakuja kuwadharau. Sawa, nimekuelewa dada yu. Lakini naomba nikwambie kitu kimoja. Matatizo yote yanatokea tu kwa sababu baba yetu hayupo. Eti kama mama na baba wasingefariki, basi jitabu tingekuwepo kabisa. Lakini dada yu, pumziko la amani la baba yetu pamoja na mama halitakuja kaa sawa mpaka mimi na wewe tuje kuacha kugombana kila siku. Jayu, wazazi wetu kule walipo hawana amani hata kidogo, kwa sababu ya ile ambayo nalifanya huku nyumbani. Naomba badilike dada yangu, kweli mimi swali linaniumiza sana. Kama unataka niache, nenda katafute kazi, ulete hela hapa. Vinginevyo, funga huo mdomo wako na uendelee kusoma hayo makaratasi yako. Mama, maisha bila mama ni magumu sana. Nalia mwanao, sina pa kukimbilia mama.
Bado hujalala Tano? Mume wangu, naomba unisamehe. Nimechelewa kurudi kwa sababu kuna mambo yalikuwa hayajakaa sawa. Tano. Unaomba msamaha? Mbona hakuna shida yoyote? Mimi niko sawa tu. Na upaswi kuomba msamaha. Kila unachokifanya kwako kiko sahihi. Mimi sikupingi. Nimekukosea mume wangu, nimechelewa kurudi. Najua kama mwanamke saa hizi itakiwa nipo ndani. Naomba nisamehe mume wangu. Usijali. Yaani hata ungelala huko wiki 2-3, mimi kwangu sio shida. Inaonekana una hamu sana ya kupata mtoto. Kwa hiyo ndio maana unahangaika usiku kucha huku na kule. Endelea tu. Leo mimi nalala njaa kwa sababu ya upumbavu wenu, kuhangaika huku na kule kwa waganga. Vitu mnapofanya mnatapeliwa kila siku ya Mungu, lakini hamchoki. Kwa hiyo mimi endelea tu. Sasa hivi sitaki kugombana sana kwa sababu Waislamu wameanza kufunga. Kwa hiyo paswi kuongea sana kwa sababu ni mwezi mtukufu. Ila acha mimi nilale njaa. Na mimi nafunga. Waislamu wanafunga asubuhi mpaka saa 1 jioni. Na mimi nafunga usiku huu mpaka kesho saa 1 ndio nitapata kifungua kinywa. Na ikiwezekana naweza nisipate kabisa. Kwa hiyo mimi na Waislamu tumetofautiana muda tu wa kufunga. Wao wanafunga asubuhi mpaka jioni na mimi nafunga usiku mpaka asubuhi. Asante sana. Nisamehe mume wangu, naenda kukupikia. Sijisikii kula chakula chochote vile. Sijisikii chakula unachopika na chakula alichokupa Mwenyezi Mungu ili unipe mimi tukiwa kitandani. Nacho sili. Kwa umeamua kweli Machibe? Kwa umeona makaratasi ndio atakutoa kwenye maisha yetu ya ufukara kweli? Kwanza heshima yako jaja yangu. Jaja, leo ni siku ya majaribio ya mwisho wa wiki. Kwa sitakiwi hata kidogo kukosa tuweni. Afikingia jaja. Haya naitoa makaratasi. Mimi na imani kesho atageuka kuwa fedha na kitu chenye kutupa utajiri. Hii ndio silaha kubwa na ndio ngao ya maisha yangu ambayo na imani kesho na kesho kutwa nitaitwa injinia au rubani kupitia haya makaratasi. Haya nakuruhusu mdogo wangu. Ila nakuonya. Usithubutu kabisa kupita kwenye ile geti la kina Zena wala kupita kwenye ile njia. Umenielewa? Kwani kuna nini? Kuna nini dada yangu wa kina Zena? Ile familia kwa sasa inawaka moto. Ina mambo ya ajabu na ya giza ambayo yanaendelea mtaani. Mimi mwenyewe uko nayasikia tu mtaani. Kwa hiyo nakuonya. Usisubutu kabisa kufika kwa kina Zena. Wala kwa urafiki naye. Umenielewa? Cha jaja yangu. Nakumbuka jaji wetu hajawahi kutufundisha elimu ya ukaidi tukiwa wadogo. Kwa hiyo nimejifunza kupitia wao. Siwezi nikakukaidi jaja yangu hata kidogo. Nitafanya kama wanavyotaka. Kwa hiyo nikitoka chue, nitapita njia ya kule kwa kina Mwaijibe. Subiri. Asante sana jaja yangu. Mwenyezi Mungu akubariki na kuongezea kikubwa zaidi ya hicho ulichonipa. Haya.
kuniacha chumvi. Sailata, leo ndo mwisho wako. Mariam, thubutu kunyanyua mkono wako hata kwa bahati mbaya, kama hautojutia kuzaliwa katika hii familia. Narudia kukwambia tena, usimjaribu mke wangu. Mke wangu, pole sana mke wangu, na naomba unisamehe mimi kwa huu usumbufu wa ndugu zangu, maana yani sijui wamepata na wazimu gani kwa kweli. Hebu niambie, nikufanyie nini ili upate amani ya moyo? Mimi nataka unifanyie masaji ya miguu, maana miguu yangu inachoka sana na mizunguko ya humu ndani. Kwa hilo tu hakuna shaka mke wangu. Sawa. Mungu wangu, kwani mimi nimekosea wapi? Nilo ndo mtu ambaye nilikuwa namwamini sana, lakini kumbe ni mbwa aliyejivika ngozi ya kondoo. Eni Eni ndo mlevi kabisa wa kutupwa. Kwani mimi nimekosea wapi? Nani ni sahihi kwangu? Au mimi ndo nastahili kuwa na maumivu kila siku? Mtoto anaongea na nani? Mbona anaongea peke yake? Alafu kwa nini anacheka na kulia kwa wakati mmoja? Nilo, niache! Nini? Naomba nisaidie.
Sasa hapo imetosha. Naomba uende ndani ukaniletee maji, sio ya baridi, sio ya moto. Yaani yawe katikati. Nataka nikinywa nijisikie vizuri. Sawa. Halo Sailata. Halo. Shoga yangu, upo nyumbani kweli leo? Ndio nipo nyumbani. Na kuandalia kahawa hapa. Kwani vipi? Shoga yangu, acha tu nikupe hongera. Maana yule mganga wako ulompata Tilipui ni kiboko, mimi mwenyewe sijawahi iona. Maana hujaona kilichotokea hapa. Nimemuumiza Zena. Mariamu akaja anataka kunipiga. Alivyokuta huo ugomvi, akawa upande wangu. Tena kanitetea na kamkaribia kabisa dada yake. Hivi ninavyokuambia ametoka kunikana mimi. Nimemtuma maji hadi kapoa huyo. Kama maji ya baridi. Tena sio ya kwenye friji, ya kwenye mtungi. Hayo ni madogo shoga yangu. Ukija hapa nitakwambia mambo makubwa zaidi yatakayomfanya huyo mwanaume akupe hadi kadi za benki na hati za nyumba. Mfanya uwai basi twende kwa mganga tumalize hii kazi. Basi nakuja huko shoga yangu. Sawa. Haya hapa mke wangu. Ina maana unataka kuniua na kiu, si ndio? Masaa yote unatumia kwenda kufuata maji tu. Hivi muda wote wewe unafuata maji. Sasa ayo maji kunywa mwenyewe. Maana wewe unataka kuniua mimi na kiu. Kunywa wewe ili uendelee kupata uhai. Mume wangu. Unaondoka haraka haraka hivyo. Nimekuandalia chai mume wangu. 5. Nimekuomba jana msamaha mume wangu, bado hujanielewa? Afu usichoke juu. Kwenye mafunzo ya ndoa tulijifunza haitakiwi wanandoa ndani kununiana. Hivi sasa hivi unaninunia mimi. Ukitoka hapo nje, upati neema hata moja. Wewe. Unasema usikwenda kwa maana system kutoka mstaki. Umeelewa? Sitaki kabisa kunipa laana. Mimi natoka sasa hivi naenda kuangalia riziki. Mimi ndio mtu wa kwanza kupigiwa simu na Salama SK, meneja Diamond. Sasa hivi pale Baba Levo kaondoka. Kwa hiyo inatakiwa apatikane mtu mwenye maono kama mimi. Nitakuwa natabiri show. Hii ukapige Kenya na milioni 200, hii ukapige wapi? Kwa hiyo nimetafutwa mimi. Na soka nitafuta hivi hivi. Kikao cha kwanza wameanzia bungeni kunikalia mimi. Kwa hiyo Baba Levo katoa ushauri. Alivyosikia Babu Tale akasema tumtafute huyo. Kwa hiyo mimi nimetafutwa. Na hapa tu bado kidogo natafutwa na wenye nchi. Nitakuwa mtabiri. Kwa hiyo kaa kwa kutulia. Mimi naenda Wasafi. Nikirudi tu pale Wasafi, nikishafanikiwa, nikirudi na kutia Alfadi. Alfadi ndio nini? Gari acha ushamba wewe mwanamke. Kuna gari inaitwa Alfadi Misiri ya Noah. Kwa nakupiga nalo. Alafu nakutafutia bodyguard kama wawili hivyo kukulinda. Cheusi wangu Mangala. Unatulia pale. Alafu mimi ndo nakuwa mshauri wa Diamond. Usifanye show, fanya, usifanye. Alafu mshahara wangu 10 milioni. Kwa hiyo hii nyumba yetu hii tunaiweka club. Tunagawa huko, tunagawa na huko. Sawa? Kwa hiyo nyumba yetu hii tunaweka club. Afu naandika Wasafi. Naongea na mtu hapo.
Naongea na mtu. Mimi baba. Naongea na mtu. Kwa hiyo mafanikio yanahitaji juhudi. Mimi naenda kufanya kazi Wasafi. Mshahara 10 million. Sawa? Mimi naenda niombe baraka. So tunanuniana hapa. Easy. Sema yo. Yeah. Sema ya. Sema ai mama yo. My wife. Oh, I love you. Kunywa sasa chai meo. No, sinywi chai ya rangi. WCB kuna chai ya maziwa. You got me baby? You say yeah. Hello. Ndio wote mkwaka kichani hapo, uelewe kama kweli ampata kazi au ndo uenda wazimu tu. Jamani huyu baba. Hapo na mimi nakuwa kama uenda wazimu tayari. Akupa nani kazi wewe? Mchumba wangu wa darasa la 7. Kipaji huna, akili huna. Mwenyewe tu basi tu. Unanifanya na mimi nakuwa mwenda wazimu. Mimi nimeishia form 4. Tunaanza kufanana akili. Naongea na mtu hapa. Naongea kila kitu na support ujinga tu. Wewe baba namvumilia na mengi. Halo shoga yangu. Yaani nimeshafika nyumbani kwako. Naliona kabisa geti lile. Hapana, usifike nyumbani. Geuza uelekeo. Tayari nimekutumia location. Nifuate moja kwa moja mpaka kwenye kile. Nimeamua kuja huku baada ya kupata taarifa mpya kutoka kwa mganga. Suzi. Taarifa gani tena? Kuna tatizo limetokea kwa Ukana? Hapana, sio tatizo. Ni habari njema. Mganga amesema ile dawa ilikuwa imefungwa mlango. Hivyo tunatakiwa kuweka kufuli la chuma ambapo hakuna ndugu yoyote wa Ukana anayeweza kufungua. Wembwa. Vua viatu hapo. Usiingie na uchafu kutoka kijijini kwenu. Uko kwenye imani takatifu ya mizimu. Ngati we mtinyalo kinao wambwela mdembe ntalie nawe na mwana. Ungazaiwa na dopo liwela natindia na mwana kamtiwe utila. Lo mwana kilia na mwana wekela umbwa izagota na wile umwena wani alonja. Weka mzigita na kiwe na mtina. Ulili katitiwa na mwela polola lingwe na mwiye kalila mtodite. Zina na kwea na pwila ubwao alonje kawe neta na wiye mtina na gomba una. Wange mzigita nawe na nabwala bwatobo aliwena na kindia na imbwa nawe wenga za pwala na wela lali akwenda na pulia na kinda mtino nina wela na pwala dinda na mwana kwa zopo alikwa wadindia na mwena wanga. Unaweza ukajionea kile ambacho kipo hapo ndani. Hebu tizama. Mimi nitakipata aje kisiwa kile, ujue maji kuogelea, ujue maji kuogelea, nitakipata aje kisiwa kile.
Kuna mwanamke mwenye roho nzuri tena ya uto, ulimuua wewe kwa mikono yako. Anaitwa Sauda, unamjua? Oe mbwa, nani hakanda unatina unaditi hambo mbona kunatobonda mwana hapo ya nani haditi hapo hao unambo la habwa udindi na mkaja mkapata mganga mmoja aliyekuwa akitokea kimiujiza pindi mtapomuita, na alikuwa akiwasaidia matatizo yenu pindi mtakapomuita. Alikuwa anatokea Ngara mkoani Kagera. Sasa kwa mara nyingine pindi mlipojaribu kumuita alikuwa akikataa, na hiyo ni kutokana mlikuwa mkimuita mara nyingi zaidi, tena mara kwa mara. Mnahisi ni matatizo gani ambayo alimpata au mlitambua hilo? Hapana, sijui. Unkanawe na mbwele ya haka ndawadopo alimbwena alimpatia ukiziu binti ambaye anaitwa Sandra, lakini kwa bahati nzuri Sandra alipata mganga ambaye alikuwa na nguvu zaidi, na hiyo ndio ilikuwa sababu ya mganga wenu wa Ngara kuweza kupoteza maisha. Hao unaoona kwenye chungu unawafahamu? Ndio nawajua, ni Tanu na Jabari, lakini huyu mwingine mimi simjui. Mimi nitakipata aje kisiwa kile, ujue maji kuogelea, ujue maji kuogelea, nitakipata aje kisiwa kile. Huyo mwingine ni mganga hatari sana, na anataka kuifungua roho ya Sauda, na kama akibahatika kuifungua nafsi ile, basi kila kitu kitakuwa wazi na nyinyi nyote mtaishi maisha ya taabu, kwa sababu roho ile ina nguvu kubwa maradufu, tena isiyozidiwa na uwezo wa mtu yoyote ule. Mungu wangu, mganga, utanisaidiaje? Nitapoteza kila kitu mimi. Naitwa King Mwana Mazinde, mganga hatari kutoka Nyabinda, unosogoje mix bayasi. Wengi wanapenda kuniita chuma cha reli. Hakuna mtu yote aliyokatiza kwenye uwanja wangu na kabaki akawa hai. Hakuna. Nitawasaidia kwenye hilo, nitalikamilisha tena kwa weledi mkubwa. Hakika hutajuta kuileta kazi yako mikononi mwangu. Na hao unaowaona hapo, nitavuruga kila mpango wa kitu chochote kile walichokuwa wamepanga, na hakuna chochote ile wanachoweza kufanikisha endapo mimi nikiwa nimeikamatia kazi hii mikononi mwangu. Niachie mpira, najua namna gani ya kuupachika nyavuni. Naitwa King, usilisahau hilo. Mwanamkande tiwa titi na kilia na dopwa mbwene katiwa mbwelambwe kazi ukamwana mchina kitiwa na mwelafwaba wembwa mteuza na dombwa mtile wangaba. Hey,